So guys, nataka kutafuta huyo mtu amekuwa kiniibia suruali. Ameiba mpaka za bibi yangu. Kuja tu hivyo. Na usiku uwe ndo unaniibia kio. Sasa ukiniibia mpaka suruali za nini? Na kuna corona ambako umejifunika mdomo na hivi vuzangu umeweka corona. Sasa ukiiba boksa zangu ndafanya nini? Mimi naamsha majirani mimi. Unanipiaje kila siku ngoda zangu zinapotea tu. Kila siku unanipotezea ngoda. Shua lingoda. Sasa wana umepaka hizi vitu corona usinishike wewe. Wewe lazima nipige nduru majirani tunadili na wewe. Kwa kuja tunadili na wewe. Wewe jililishe tu. Kwanza toa kitu tuone sura yako wewe ni jirani mgani. Oh, guy, Baba Devi, surely, Baba Devi. Baba Devi. Yeni mbako meka kwa kitu. Akikonyo ni wachawi, nani ajoo mkisi uyu. Mimi staki shizako, fanya hivi, unaninunulia ngoda mpya. Kwanza staki samosa kama hizo zangu, nataka boxa. Kwa kijua hivyo. Utaleta ngapi? Zote ni Baba Devi na surely, watoto watatu kwa nyumba na bibi. Na vile wewe tutafanya aje hizi ngoda staki tena tuko uende nazo mimi kaka ukijua utaniletea ngoda zangu last hivyo ndani na mbona ukata na bibi dawa kisina kwa gani ndio maana nashindwa kwani jumba yangu iliacha kuwa doshi na vile kitambo nilikuwa na wadhigidha na watingisha bibi yangu ananiacha sasa. Kumbe mkisi kila siku usiku suruali zangu kwa kichwa yake. Akibaba Devi ya kimi. Energy Radio.